wewe unajua eneo hili ni la nani? Ili unaloishi unajua ni la nani? Sisi hapa tumezaliwa hapa. Umezaliwa hapa? Na baba. Na baba. Na baba. Baba yuko wapi? Baba amefariki. Mama yuko wapi? Amefariki. Kwa hiyo toka mkae hapa nyinyi mjui kwamba eneo hili ni mali ya serikali. Sisi tangu tukae hapa tunajua kwamba mwisho wa makaburi ni pale sisi tunaishi. Msoma ramani yuko wapi? Lete yule ramani. Paka ni huu mto. Mpaka ni huu mto. Eneo hili lote hili ni la makaburi. Ndio maana hapo umeambiwa not approved. Huwezi kupewa hati ya nyumba hapa. Yeah, na hapo unaona makaburi cemetery hapa viwanja 440, si ndio? Plot number. Plot number 440. Haya, kuna wengine wakaja kuomba hapa kujenga, si ndio? Wakatolewa. Wakatolewa. Yeah. Nyinyi mmekaa hapa mwaka gani? Mimi nimezaliwa mwaka 1980. Wewe umezaliwa mwaka 1980. Yeah, ulikuwa hapa. Yeah. Na nyumba hiyo. Nyumba ilikuwa ya nyasi iko hapa. Kwa shamba la kapani. Fanya kesi zangu, nataka mteja mwenyewe ndo aniambie. Ramani inasema nyinyi mko makaburini. Sasa wewe unataka mimi nifanyeje? Mtusaidie. Kwa sababu ulikuwa mdogo, ulikuwa ufanya nini? Kufahamu. Sasa mimi na wewe tuzungumze sasa tunafanyaje? Na wewe mkoa uelewa sasa tusaidie wewe kama tunafanyaje hapa. Kwa sababu si, mimi nimezaliwa hapa. Sina pa kwenda. Wazazi wote wamezikwa. Ndio nakuuliza wewe sasa unajiona huko kwenye makaburi? Ndio nimeona sasa hivi. Kwa sababu mpimaji wa mruma alipokuja kipindi kile akasema hii ramani inaisha kwa kule. Haifiki. Sasa mimi ndio nimekuonyesha sasa na ushaona kwamba mpaka ni huu mto na mto ni ule kule chini na nyinyi mko ndani ya nini? Ya makaburi. Sasa nikuulize wewe, wewe unatakaje sasa? Na tuwasaidie eneo jingine. Mheshimiwa alafu pia wawe wa kweli. Unajua ukitaka mheshimiwa akusaidie uwe mkweli. Ili tujue tunafanya. Kwa sababu sio leo, yani hawajapewa barua ya kuondoka hapa leo. Hiyo wanaosema sijui fidia nini? Yeye mwenyewe huyu Kasimu. Sijui Lucas. Alikuja ofisini ananiletea barua amepewa na tangu 2000 na ngapi kubomoa kuondoka. Sawa, hawa wakatai kwamba wako kwa makaburini. Kwani nyinyi mmekataa? Hatujakataa. Na hawa wakatai kwamba hii ni mali ya serikali, hawajakataa. Wanachoomba wao, je, tunaweza tukawatafutia ka sehemu huko nje ya mji ili wakahamishie vitu vyao wakaishi huko? Tunaweza hivyo, ndio wanachosema. Hawakatai kwa sababu wanajua hapa wako makaburini. Na kuishi makaburini ni kudhulumu mali za marehemu. Yaani nyinyi eneo hili ni mali ya wale waliolala pale. Sasa ili wa rest in peace pale hawataki mgogoro na nyie. Umenielewa? Na nyinyi wenyewe pia kwa sababu nyinyi ni mko hai. Hawa ni wafu. Kukaa